Hapo zamani za kale, palitokea ndege mmoja mwenye busara aliyeamua kuficha hazina yake. Na akafanya kila liwezekanalo isionekane. Labda wale watu wajanja tu ndio waweze kuipata. Ha, he, ndio imeshia hapo. Hata tujaambiwa hazina yenyewe ilikuwa nini. Wale watakayoipata ndio wataijua. Sisi tutaipata. Tutaipataje sasa? Hatujui hata tuanze wapi. Nilisikia kama imefichwa kwenye mzizi mkubwa wa mti mrefu kuliko yote. Na ufahamu mti huo. Jamani, twendeni tukaitafute hiyo hazina. Habari mtoto mzuri, umekuja na rafiki zako leo? Kuna hazina tunaitafuta. Tumeambiwa kwamba inapatikana kwenye mzizi mkubwa mti mrefu. Na ndio mrefu kuliko miti yote hapa. Uwe mzizi mkubwa ndo upi? Hamna taja ya kupima. Ule pale ndo mkubwa kuliko yote. Tafuta tawi refu kuliko yote litaonesha njia. Tembea na hesabu hatua zako kuanzia 1 hadi 98. Hiyo inamaanisha nini Kibena? He, mbona hiyo rahisi? Tunatakiwa tutafute tawi refu kuliko yote. Halafu tuhesabu hatua 98 kuelekea. Tumeupata. Asante mti. Nawatakia bahati njema katika kuhesabu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kwenda huwa tufiki. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Hivi nilikuwa wapi tena? 14 au 15? 14, 15. Tisini na nne, tisini na tano, tisini na sita, tisini na saba, tisini na nane. Bora tumemaliza. Tunangalia wapi sasa? Sina uhakika. Unajua nini? Hatua sio njia nzuri ya kupima kwa sababu hatua zetu hazifanani. Kiduchu uko wapi kwanza? Atakuwa ameenda mbali kwa sababu alikuwa anahesabu huko anakimbia. Kibena! Wekoba! Baraka! Wekoba! Kibena! Kiduchu! Kiduchu! Nimechanganya mahesabu. Sasa mnacheka nini? Kwa hiyo tunaangalia wapi? Unajua nini? Tulienda mbali tofauti kwa sababu hata zetu zilikuwa tofauti. Lakini hazina itakuwa maeneo haya haya karibu. Ni mfupi. Lakini huapa ni mfupi zaidi. Huapa ni mfupi pia, inabidi tutafute jinsi ya kuipima. Tutumie hii. Hilo wazo zuri Koba. Mikia yote inafanana urefu.
Kwa hiyo tunaweza kupima kila mkia kwa kutumia urefu wa maganda ya njegere. Kweli. Moja, mbili, tatu, nne. Mkia wa uipanya ni sawa sawa na maganda manne ya njegere. Huu mrefu kweli. Moja, mbili, tatu. Naona, huu ni maganda matatu ya njegere. Jamani, hatuna muda wa kupima mikia kwa maganda ya njegere. Huu hapo unaonekana mfupi. Ngoja nijaribu. Panya, nionyeshe njia. Unataka njia? Haya, nitakuonyesha. Kimbia tu 700. Na upande wa kushoto tu 52. Rukaruka mara tatu. Alafu zunguka mara nyingine sita. Alafu tembea mbele ya 20, eh? Alafu ka tumia akili yako. Jamani, haya hayakuwa maelekezo sahihi kabisa. Kwa sababu uyupanya hana mkia mfupi kuliko wote. Kiduchu! Rudi bwana. Usijali kibena, atarudi tu akimaliza mizunguko yake. Hebu angalia hapanya. Ndio ina mkia mfupi kuliko maganda mawili ya njegere. Kweli. Haya panya, tunaweza kulinganisha mikia yenu. Naona kama wewe vile. Wanapanya bwana panya, hebu tupe kidokezo. Wanapanya bwana panya, na ishara tutafuta. Tunachotaka tutapata. Wanapanya bwana panya, hebu tupe kidokezo. Wanapanya bwana panya, na ishara tutafuta. Tunachotaka tutapata. Nyie mnajigamba. Sasa nini mnataka? Angalia kwenye anga. Ni mita 20. Nyie ni warefu. Hakika mtafika. Alama mtaona. X imeandikwa. Paeni kwenye anga. Hakika mtapata. Paeni kwenye anga. Hakika mtapata. Lakini sisi hatuwezi kuruka. Tutafikaje hizo mita 20 angani? Hii angalia. Niliwasikia toka mbali. Mnataka lift? Eh. Pandeni twende. Tunataka kwenda mita 20. Sawa, tunaweza kwenda juu kabisa. Lakini sijui kiasi gani kwa sababu sijawahi kupima. Inabidi tutafute kitu cha kupima mita. Najua mtu atakayeweza kutusaidia. Jumba, Junia Jumbo. Jumba, Junia Jumbo. Kibena, kibena, kibena. Jeje, yani wewe rafiki mzuri sana. Nikikuita tu unakuja kunisaidia. Kweli eh? Hiyo ndo maana ya urafiki. Haya, nikusaidie nini? Tunatafuta namna ya kupima mita 20 za kamba ili tuna uhakika kwenda mita 20 angani. Lakini hatuna kitu cha kupimia mita. Ngoja tuone. Najua kuanzia kwenye mkia mpaka kwenye mkonga wangu ni mita 2. Kwa hiyo mnaweza kunitumia mimi kupima mita 2 kwa wakati mmoja. Sawa. Kwa hiyo ni mita 2. Naona eh? Lakini mnahitaji mita 20. Na hii ni mita nyingine 2. Hiyo ni mita 4. Kwa sababu mita 2 ukijumlisha na mita 2 nyingine inakuwa mita 4. Kwa hiyo tunaweza kuongeza mita 2 kila muda mpaka tupate mita 20. Tumpime tembo tumjue. Ana urefu gani tumjue. Mita 20 tuzipate. Tumpime tembo tumjue. Ana urefu gani tumjue. Mita 20 tuzipate. Sawa, hapo ni sawa na Junia Jumbo 9 mita 18. Bado mara moja tu. Junia Jumbo 10 ndo mita 20. Najua mkinichukua mimi mara 10, halafu nina urefu wa mita 2. Hiyo ni sawa na kusema 10 mara 2. 10 mara 2 ni ngapi?
20. Sawa. Aha, nimeelewa. Junia Jumbo ana urefu wa mita 2. Na mkachukua urefu wa Junia Jumbo 10. Na 2 mara 10 ni 20. Kwa hiyo Junia Jumbo 10 ni sawa na mita 20. Haya watoto, tundeni mita 20 angani. Inabidi tuache ncha ya mwisho wa kamba chini. Ili tukifika tuialama, tujue kwamba tupo mita 20 angani. Nitaishikilia hiyo ncha. Kwani hauji na sisi? Hapana, napenda kuweka miguu yangu ardhini. Halafu na nilivyo mzito, hiyo parachute yenu sijui kama itaweza kuruka. Kwani wewe una uzito wa mita ngapi? Gedele, mita inatumika kupima urefu au umbali tu. Haiwezi kupima uzito wa kitu. Hapo utahitaji kilogramu. Aha, du, itabidi nijifunze hivyo vitu. Tutakufundisha lakini siku nyingine sio leo. Sasa hivi ni muda wa kupima mita 20 kwenda juu. Sawa, pandeni twende. Jamani, huku tunaweza kuona kila kitu. Vipimo. Toto. Vipimo. Vipimo. Aya, twende. Vipimo. Vipimo, vipimo. Vipimo. Vipimo vya urefu. Vipimo. Vipimo vya ulalo. Vipimo. Hata vile vya wimo. Vipimo. Vipimo, vipimo. Vipimo. Vipimo vya urefu. Vipimo. Vipimo vya ulalo. Vipimo. Hata vile vya wimo. Vipimo vya tumika kutofautisha kulinganisha. Tumia chochote kupima na ugopa nini ili mladi mekubaliana tatiso kutatua majani ya njegere. Mbona ametumika? Eti unacheka. Ni ayao ni kujua. Hatua za miguu wengine wanatumia. Urefu kutambua nyumba hadi nyumba. Vipimo viko vingi vya urefu na zungumzia. Jamani narudia vya urefu na zungumzia. Haya. Vipimo, vipimo. Vipimo. Vipimo vya urefu. Vipimo. Vipimo vya ulalo. Vipimo. Hata vile vya wimo. Vipimo, vipimo. Vipimo. Vipimo vya urefu. Vipimo. Vipimo vya ulalo. Vipimo. Hata vile vya wimo. Vipimo. Yani unajua nini? Vipimo vya ulalo, hata vile vya wimo. Miti na kamba waweza kutumia urefu wanapima jibu wanapata. Hamna kushangashanga. Hey, asikilize. Kwani tunajifunza vipimo kutumia? Majina kuyajua vidogo na vikubwa. Sababu kuwasiliana lugha moja kuongea popote utapoenda vipimo utaelewa. Kuna milimita, sentimita, hata mita. Bado viendelea kilometa unaijua. Vipimo mbalimbali vidogo na vikubwa. Milimita ni kidogo vitu vidogo upimwa, kilometa ni kubwa upimwa urefu mkubwa. Hamna kushangashanga. Vipimo, vipimo. Vipimo. Vipimo vya urefu. Vipimo. Vipimo vya ulalo. Vipimo. Hata vile vya wimo. Vipimo, vipimo. Vipimo. Vipimo vya urefu. Vipimo. Vipimo vya ulalo. Vipimo. Hata vile vya wimo. Kitu. Kwa hiyo hii ndo mita 20 eh? No. Kiduchi yule. Angalia kule kuna alama ya X kama panya alivyosema. Mtaona alama ya X. Tunaweza kutoa pale ngedere. Ni hatari aisee. Kuna miti mingi sana pale. Labda niwapeleke chini pale alipo kiduchu. Sasa tukiwa chini itakuwa ngumu kuipata na miti yote ile. Ila kwa hapa ndo tunaona vizuri. Sisi tunaweza kubaki huku huku. Alafu tumuelekeze kiduchu wapi kwa kwenda. Kweli. Kiduchu! Kiduchu! Huko kiduchu! Kiduchu, tumeshapaona lakini hatuwezi kutua hapo. Tutakuelekeza mahali ilipo. Halafu utaichukua hiyo hazina, sawa eh? Geuka upande wako wa kulia, halafu tembea kando ya mtu.
kushoto, halafu upande wa kulia kidogo, halafu nenda kushoto tena. Endelea kwenda karibu utafika. Wewe, kiduchuyo, tumepata hazina. Hatuwezi kutua hapo kiduchu. Halafu tutakupataje sasa? Wakati hakuna mtu wa kutuelekeza toka juu. Nendeni kwenye daraja, mtaona njia. Tunaelekea wapi sasa? Kiduchu alituambia tuende darajani, lakini sijui tutaipataje. Angalia. Ametuwekea alama. Haya, twendeni. Tunapimisha majani ya njegere katika mbao. Tunapimisha majani ya njegere katika mbao. Na mita ngapi tutapata? Hey, hey, na mita ngapi tutapata? Hey, hey, tunapima umbali, upana na urefu. Tunapima umbali, upana na urefu. Maganda ya njegere nayo tunatumia. Mkonga wa tembo nao tunatumia. Hatua za miguu nazo tunatumia. Maganda ya njegere nayo tunatumia. Mkonga wa tembo nao tunatumia. Hatua za miguu nazo tunatumia. Kiduchu, hiyo hazina ni ipi? Nilikuwa na wasubiri tuangalie wote pamoja. Unajua ifurahishi kuangalia kitu wa kwanza fupo mwenyewe. Kweli. Tuangalieni wote. Panya alisema X ndio inaonyesha alama hazina ilipo. Kwa hiyo inaweza ikawa chini ya X. Sarafu za dhahabu au pipi au viatu vya kuchezea mpira wa miguu. Ndo hazina gani hii sasa? Hiyo ni kati ya hazina muhimu sana. Ni hazina ya vipimo. Nini? Nilikuwa nawaangalia tu. Ilikuwa kazi ngumu, Sieti jamani. Mmejaribu kupima umbali kwa kutumia hatua, kupima urefu wa mikia ya panya kwa kutumia maganda ya njegere, na kupima kamba kwa kumtumia Junior Jumbo, jamani. Yani ilikuwa inachosha. Ndiyo maana tumetengeneza njia bora za kupima vitu. Hicho sio kijiti tu cha kawaida. Ni kijiti cha mita. Haijalishi upo wapi au wewe ni nani. Mita haibadiliki. Urefu ndio huu. Sawa. Na hicho ndio cha muhimu. Inatuwezesha kuongelea urefu na umbali kwa namna moja au kwa lugha moja tuseme. Hebu fikiria kwamba unatakiwa kujenga nyumba ya Nkoti. Ndiyo, utajua kwamba dali inatakiwa kuwa refu sana. Lakini urefu gani sasa? Ukimpima Nkoti kwa mita. Hapo utahakikisha kwamba dari inakuwa ndefu kuliko Nkoti. Urefu unatakiwa uzidi mita 5. Kwa hiyo, ukiwa na hiki kifaa cha kupimia mita, utaweza kupima na utajua dari linatakiwa liwe na urefu gani ambao utazidi ule wa Nkoti. Hata kama yeye mwenyewe hayupo. Na kwa kufanya hivyo, hamtatakiwa kumtumia tembo kupima. Oi, kuna mtu amesema Nkoti hapa. Vipimo vya urefu. Vipimo vya ulalo. Hata vile vya wimo.